kuweza kusaidiana katika hiyo ndoa, ili mpate kuendeleza hicho kizuri ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kuanzisha maishani mwenu. Ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa the bond of marriage which two people seal on their wedding day is not made of unbreakable materials. It is made of breakable materials because you are human beings with your own limitations. What is good? Amen. Breakable materials. So, wherever I come at, the only bond that is unbreakable is the bond which God formed with us in Jesus Christ. So that is the only bond. Na ndio somo la pili linatukumbusha ile sadaka ambayo Yesu Kristo aliweza kutoa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na hiyo ndio inayotuelekeza kuona ya kwamba tumeweka ahadi na Mungu idumuyo milele, kwa sababu tuliweka ahadi hiyo kupitia kwa Yesu Kristo, yeye ambaye alitulipia madeni ya dhambi zetu kupitia yale mateso aliyoyapitia ili kutuunganisha tena na Mwenyezi Mungu. Jesus became a reconciler of the human person and God. And that is why God incarnate, he became man so that he can lift our status and help us to be the true representatives of God here on earth. Alipotuumba kwa mfano na sura yake na katuweka duniani humu ili wewe na mimi tuendelee kudhihirisha sura na mfano wake Mungu Mwenyezi katika yale mambo yote tunayoyatenda. Na ndio somo la pili limetuambia kwamba maana ilifaa kuwa Mungu aliyeumba vyote kwa ajili yake na kwa nafsi yake alitaka kuwakaribisha wana wengi katika utukufu. Kwa hiyo ilimpasa amkamilishe katika mateso yule kiongozi aliyeasili ya wokovu wao. Kwa hivyo kupitia mateso ameweza yeye tuambiwa kama yule kiongozi aliyeasili ya wokovu wetu, kwa sababu kama Yesu hangekuja duniani humu kuyatoa maisha yake atulipie deni ya dhambi zetu, ndugu zangu, tungeendelea kukaa mbali na wokovu wake Mungu Mwenyezi. Na ndio Mtakatifu Agostino yeye mwenyewe alisema kwamba quid quod sine te crepit sine te sine te non salvavis, that we are created without asking, but we cannot save it. We cannot be saved without us cooperating with God. Hivyo kama uliumbwa na niliumbwa bila kujiulizia, tumejipata katika dunia hii kwa sababu tumezaliwa katika maisha ya familia. Hivyo tumeona ya kwamba matunda ya ndoa ni kuleta viumbe vinavyofanana na Mwenyezi Mungu. So a human person was given mandate to procreate with God. You are not procreating alone. You are procreating with God. Tunaleta viumbe pamoja na nani? Na Mungu. Kwa sababu yeye aliyebariki ndoa ya kwanza ni Mungu. Yeye aliyeidhinisha ndoa ya kwanza ni Mungu. Na ndipo tunaambiwa kwamba alichounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Watu wanaachana katika ndoa? Ndiyo. Wanaachana kwa sababu imekubalika? La. Ni kwa sababu ya ubinafsi. Ni kwa sababu ya kujipenda, majivuno ambayo tunayaona kwa mwanadamu. Lakini Mungu, kama vile ambavyo Yesu Kristo leo anaulizwa, je, ni halali mume amwache mkewe? Tunasikia Yesu akisema Musa aliwaamuru nini. Tunarudi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
mlango wa 24 aya ya kwanza hadi ya pili, na ukipenda unaweza bado soma mpaka aya ya 4. Inakuelezea ni mambo yapi haya yaliyoweza kumsukuma Musa ili kuweza kuwapa ruhusa. Lakini hiyo sio amri ya Mungu, na ndio Yesu anaturudisha katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza aya ya 27 na mlango wa pili aya ya 24, anapotuelezea jinsi ambavyo hawa kila mtu anatoka kwao, yuacha wanakatana na wanaanzisha familia kulingana na lengo lake Mungu Mwenyezi. Kuna 98 years old man and a 95 years old woman ambao licha ya kwamba umri wao ulikuwa miaka 98 na 95, walienda kwa wakili wakisema kwamba tumekuja kwa sababu tunataka kuachana. Huyu mimi amenitosha, amenitosha. So imagining a 98 year old man a 95 year old woman, wataenda wapi? Amjambo, Mungu ni mwema. Lakini wanasema kwamba tumefika mwisho, na wakaulizwa na wakili, ni kwa nini basi mmechukua muda huu mrefu hivi katika ndoa yenu bila kuachana? Mmekuwa katika hii ndoa kwa kipindi kipi? Wakasema miaka 75. That is a diamond celebration. 75 years in marriage, that is diamond, it's not even gold. It's a path. Na wakili akashtuka, miaka 75. Kwa hivyo mliona mkiwa na miaka mingapi? Kwa sababu mzee alikuwa na 23 na mama alikuwa na 20. Umekaa katika ile ndoa hii miaka yote, sasa unakuja kudai ya kwamba mwachana. Akauliza hivi, then why have you waited so long to file the divorce? Wakasema kwamba tumechukua muda huu mrefu hivi kwa sababu tulikuwa tunangojea watoto wetu wakufe. Maanisha kwamba walikuwa wamekufa, sasa wanaweza wakaachana. Mungu hakuanzisha sakramenti hii ili watu wachukiane na watu waendelee kutesana. We're not supposed to make life miserable to the other party. Because when we become spouses, it is after we exchange the consent, the matrimonial consent. So you become a spouse of the other person. Na kwa hivyo, umeamua liwalo na liwe, this marriage has to work. And I want to believe that is the reason tunasema kwamba there is a bride and a bridegroom. What is common goal? We have to ask God to be in Ingereza after you hear. What is common in God? Bridegroom and bride. What is common? Bride. So you eliminate what is common. You are left with what? Groom. So every other time people come for marriage, you've gotten a man, you've gotten a woman, you've not gotten a husband or a wife. So you've gotten a man and a woman so that you may groom that man or that woman to become the husband and the wife you wanted. That is why we are also groomed as Christians to become what God intended us to be, because God has a purpose of creating us in his own image and likeness. Na alipotuweka duniani alitaka tuwe yale ambayo mtakatifu Catherine wa Siena anatuambia kwamba be who God meant you to be, and you are going to set the world on fire.